Mkoa wa Kigoma ni miongoni mwa mikoa 31 ya Tanzania bara. Mkoa huu una ardhi yenye rutuba ya kutosha, uoto wa asili na hali nzuri ya hewa. Mkoa wa Kigoma unakadiriwa kuwa na wakazi zaidi ya milioni 2,470,967. Na hii ni kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi iliyofanyika Agosti mwaka 2022. Hali ya hewa ya mkoa wa Kigoma ni joto kiasi, unyevu unyevu, na joto linafikia nyuzi joto 17 hadi 33 sentigredi. Mkoa huu unapata mvua zenye ujazo wa milimita 800 hadi 1200 kwa mwaka. Hii inawarahisishia wakulima kulima mazao mara mbili kwa mwaka. Shughuli za uchumi katika mkoa wa Kigoma zimejikita katika maeneo yafuatayo: kilimo, ufugaji na uvuvi unaofanyika kwenye ziwa Tanganyika, ziwa linaloshika nafasi ya pili kwenye maziwa yenye kina kirefu duniani. Mkoa wa Kigoma una vivutio mbalimbali vya utalii kama vile hifadhi ya taifa ya Gombe, makumbusho Livingstone, hifadhi ya taifa ya Mahare, na utalii unaofanyika kwenye fukwe za ziwa Tanganyika, ziwa linaloshika nafasi ya pili kwa kina kirefu duniani. Lakini mkoa wa Kigoma umepakana na nchi mbalimbali kama vile Burundi, Demokrasia ya Kongo pamoja na Zambia. Wenyeji wa mkoa wa Kigoma ni Waha, wakifuatiwa na Wamanyema. Lakini mkoa wa Kigoma ni mkoa ambao unaongoza kutoa vipaji vingi kwenye muziki wa Tanzania. Na hii ilijidhihirisha mwaka 2012 kupitia wimbo uliowakutanisha wasanii wote wanaotokea mkoani Kigoma, uliofahamika kama Lega Tutikite. Hakika hii ni Kigoma mwisho wa reli. Mkoa uliobarikiwa hali nzuri ya hewa, vipaji na vivutio vingi vya utalii. Karibu sana Tanzania. Karibu sana Kigoma. Ulikuwa na mimi ino presenter. Masimulizi haya yamefanywa nao 4K Studio.